Assalamu alaikum. Hii video niko wenye wale watu wanawake wako na shida ya kupata ujauzito. Sawa. Hizi mashida za wanawake kutopata ujauzito ziko nyingi sana kwa sababu hormones zimeharibika na mtu ajui. Unaona? Kama upati period na hormones zako ziko balance vizuri, kusema kweli kupata ujauzito haiwezekani, haiwezi kukua. Kwa hivyo before uplan kupata ujauzito, kama utaplan ama kama hiyo yenye mtu apati, inamaanisha yani amejaribu na apati. Haya, kuna ile tu automatically mtu anajistukianga akona ujauzito. Sasa make sure hormones zako ziko balance vizuri, period yako inakuja every month. Alafu kama hiyo period yako inakuja every month na hormones zako ni nzuri na upati ujauzito, itabidi uende hospitali, uende uangaliwe kama kizazi chako kiko vizuri. Sawa. Haya, kwa njia nyingine, kuna vitu kila siku nikitoa video tumesema stone breaker ama mzalia nyuma ni nzuri sana kwa wamama wenye wana shida ya kupata ujauzito. Tulishasema na hiki tunaiongeanga na ninairudia. Hapo mbeleni, yani kama ukiangalia video zangu, nasemanga kila kitu, yani nasemanga faida za vitu nyingi sana. Guys, kama unasikizanga video inaisha, najua unaweza ukafaidika. Sasa, kuna hii nataka mtu aende ajaribu. Unaona utu ni gloves. Sawa. Nito inamwagika, ni gloves. Hii gloves, chukua 7, 10, 12, 6, lakini kamoja kata saidia. Sawa, uchukue ndimu na uchukue nini inaitangwaje, tangawizi. Sawa, tumesema uchukue cloves kuanzia 6 kuendelea mwisho 10. Sawa, cloves. Kuna cinnamon, kuna ndimu, kuna ginger ama tangawizi. Sawa. Na kama una hii, unaweza ukatumia hii ya powder. Kama una hii, unaweza ukatumia ya powder, lakini upime. But so ya? Sikunyongi sukari nyingi. Uchukue zote, tumesema hii, cinnamon, cloves, ndimu na ginger. Sawa, na uchukue cayenne pepper. Sawa, usoak kwa maji, zikae kama nusu saa ama lisali moja. Then kuwa unakunywa hiyo maji asubuhi ukiwa empty stomach na unakaa 30 minutes before ukule chakula. Iwe ni mtindo wako wa kila siku. Sawa. Na hapo ni ule mtu mwenye hormones zake ziko vizuri na period yake iko mzuri. Hii itakusaidia kwenda kufungua tubes. Kama kuna tubes zimejifunga, zitafunguka na kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu utaweza kupata ujauzito. Sawa. Na kama hii njia haitakusaidia, kama wewe uko pale unajaribu kupata ujauzito na hii njia yenye nimesema sahi haitakusaidia, ujue kuna njia nyingi sana. Na kama uko na shida za hormones, uniambie ndio tutengeneze hormones zikuje, ndio sasa ifuatilie ujauzito. Huwezi ukapata ujauzito kama hormones zako ziko mbaya, haziko balance. Hauwezi ukapata ujauzito hata uombewe na nani, hata ufanye nini, hauwezi. So make sure hormones zako ziko vizuri, then utumie hizo vitu. Na pia unaweza chukua hizi cloves na lady's finger ama vibamia, ukazistock na maji venye mnishaonyesha mara nyingi nikistock, na unakunywa asubuhi ukiwa empty stomach. Hizi zitakusaidia, na hiyo njia nimekuambia itaenda kukufungua kizazi. Na pia kuna mzalia nyuma ama stone breaker, tulisema ni nzuri sana kwa wale wa mama wapati ujauzito, na ni nzuri inasaidia wamama wapate hedhi. Kwa hizo vitu zote, mimi najua kama uko vizuri. Kama una shida nyingine,
ya kijini ama ya yani ya, kama hujafungwa na kama una shida yoyote kwa kizazi chako, najua hiyo hizi zitakusaidia kuweza kupata ujauzito, na pia usisahau kuomba. Mbarikiwe sana.